taarifa kwa wanasimba wote na mashabiki na wanachama. Labda nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanasimba. Nimetunga mkono kwenye miaka minne ya uongozi wangu kama mwenyekiti wa bodi. Nataka nitoe shukrani za dhati kwenu wote, kwa nini bila nyinyi washabiki wapenzi na wanachama wa Simba tusingeweza kufika hapa. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru viongozi wote wa Simba Sports Club, lakini pia wajumbe wa bodi kwa kunipa ushirikiano mkubwa kwenye uongozi wangu wa miaka minne. Kwenye hizi miaka minne tumepata mafanikio makubwa, tumeweza kushinda ligi mara nne na kufanya vizuri kwenye Champions League. Muda umefika kwamba mimi kama Mohamed tumefanya mkutano tarehe 21 mwezi wa 9 2021 na tumekubaliana kwamba mimi nita step down kuwa chairman wa Simba Sports Club. Naomba sana wana Simba msifikirie kwamba mimi nimeondoka kwenye Simba, bali bado ni mwekezaji kwenye Simba, nimeingiza Simba, nimependa Simba na nitaendelea kupenda Simba mpaka siku yangu ya mwisho. Tumekubaliana kwamba kwa kuwa mimi muda mwingi siko nchini, nasafiri sana, tunahitaji mwenyekiti wa bodi ambaye anaweza kuwa kuiongoza club na uwepo wake ni muhimu sana. Nimekuwa na makamu wangu ambaye anaitwa Salim Abdalla Mohen, try again. Kwa makubaliano ambayo tunayo kati yangu mimi mwekezaji na Simba Sports Club, nachukua fursa hii kumteua Salim Abdalla Mohen, try again, kuwa mwenyekiti wa bodi wa Simba Sports Club. Salim ana experience kubwa sana kwenye uongozi wa Simba huko nyuma, shawahi kuongoza, lakini pia tumeweza kufanya kazi vizuri sana, kushirikiana kujenga Simba kwenye miaka minne hizi. Kwa hivyo namtakia kila la heri na nitashirikiana naye popote akitaka uongozi wangu au uongozo wangu. Mimi niko tayari kushirikiana naye. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze Sali na nimtakie kila la heri. Mungu amtangulie na awatangulie wote wajumbe wa bodi wa Simba Sports Club. Mimi bado nipo, mimi nitaendelea kujishirikisha zaidi kwenye youth development ya Simba Sports Club, kujenga miundombinu ya Simba Sports Club, na bodi itashiriki zaidi kuendesha club kwa kila siku. Kwa kutulifanya huo mkutano wiki iliyopita, tumekubaliana kwamba naomba dumisha na ni maisha unapiga hatua, umekuwa kwenye uongozi, lakini unafika pahali pia unawachia wenzako waweze kuendelea na uongozi. Kwa hiyo unawatakia kila la heri Simba Sports Club na mwenyekiti mpya wa bodi Salim. Asanteni sana wana Simba, Simba umoja.